This is Grace Broadcasting Network, unveiling Christ. This is Grace Broadcasting Network, unveiling Christ. This is Grace Broadcasting Network, unveiling Christ. Sasa kile ambacho Mungu ametia ndani yao na pia zimekuwa za baraka katika jina la Yesu. Nawakaribisha tena na tena na tena in Jesus name. Bwana asifiwe. Amen. Wacha niachie hapo matangazo yangu ambayo nimekuwa nayo na niwakumbushe kwamba 2024 is the year of emerging. Bwana asifiwe. Tuamke na miguu yetu na ningetaka tupate nafasi nzuri ya kulisikia neno na kwa hivyo singetaka kuendelea kupita hapo sababu ningetaka naona mioyo yenu pia na nashukuru Bwana iko tayari kuweza kulisikia neno la Bwana. Ningependa tukaweze kupiga makofi yetu vizuri tunapomleta mtumishi Pastor Robert hadi hapa tusichoke kupiga makofi. In Jesus name, karibu pastor. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Ukia jirani kwa niaba yangu, you meet unto your neighbor on my behalf. Msalimie. Na usiassume amekuja. Mwalike tena kwa nyumba ya Bwana. Wengine mahali wameshinda. Hata sasa hajaleta akili kwa ibada. Jina Bwana libarikiwe. Si unaona hata wewe huko kwa ibada juu umeacha kumwambia na tumesema uendelee kumuuliza. Mwambie akaribishwa kwa jina la Bwana, mwambie mambo yatageuka. God is at work and the word he has believed is working in their lives and causing dynamic changes. Amen. Amen. The Lord bless you. We may have our seats. Mungu awabariki sana. Niko na dakika chache za kushiriki neno la Bwana pamoja nawe. Na nitatoa neno la leo kutoka kitabu cha Matthew chapter 13. Na nitaongea kuhusu spiritual edification. Ama kutiwa nguvu kuimarishwa kwa mtu wako wa ndani. Bwana asifiwe sana. Vile vile dio kwa Kiswahili kujengwa ndani. Mungu angependa tujengwe. Amen. Alafu sipendi vile tumekaa. Hata nyinyi mnaona hatujakaa vizuri. Wale tuko huko nyuma tusonge mbele. Dio wale watakuja baadaye badala ya kupita mbele ku disrupt ibada wanaenda nyuma. That's why we move people to the front. And our ministers should always do that. Sinaona hawa watu ndio sababu leo nataka kuhubiria kuhusu edification. They are not edified. Ndio sababu naona wanachagua kukaa nyuma. Hizi viti si reserved. Help yourselves. Msijali, bado tunaamini ya kwamba Mungu atatupatia nyumba nzuri ya kukutana. Bwana asifiwe sana. Tulichukua nyumba hii kama emergency because we were in a crisis na hatukuwa na mahali pa kukutana na tukaona si vyema kusimamisha fellowship, lakini tunamwaminia Bwana very soon we shall have a better place for the people of God to meet. Amen. All right, I'm reading from the book of Matthew chapter 16 na nitaanzia mstari wa 13. The book of Matthew chapter 16 nitaanzia mstari wa 13 na ninaongea kuhusu umuhimu wa kanisa kujengwa kiroho, edification, spiritual edification or a built up church.
When we talk of a built-up church, we are not talking about the building that you know. There is a way the church is built up spiritually. Amen? Amen. Na Matthew 16, chapter 13, Biblia nasema, now, when Jesus went into the region of Caesarea, Philippi, he asked his disciples, who do people say that the Son of Man is? So, Yesu akawa anawauliza mitume, ama, sorry, wanafunzi wake. Watu husema mimi ni nani? Who do people say that the Son of Man is? It's not like Jesus wanted to, to take glory in the many wonderful things people are saying about him. No. In fact, this question, as much as it concerns the masses, the people, who do people say that I am? But he's targeting his own disciples to know whether they know him differently from how other people know him. Jina mbona libarikiwe. So do you akawauliza, who do people say that I am? Or who do people say that the Son of Man is? Verse 14, and they answered, some say John the Baptist. Te kuna watu wakiona Yesu wakihubiri walikuwa nasema, huyu ni Yohana Mbatizaji. Others say Elijah. Wengine wanasema Elia. And others Jeremiah. I think wanataja kati ya wale manabii walikuwa mebobea na kuogopewa sana. You remember John the Baptist was the Old Testament last prophet. Ndiye alikuwa nabii wa mwisho wa agano la kale. As a matter of fact, isipokuwa ni vile ameandikwa kwa the New Testament section of the Bible, John the Baptist was an Old Testament prophet. He came to announce the Messiah, but he never lived to see the results of the finished work of the cross. Jina Bwana libarikiwe. He introduced the testator of the new covenant, but he himself didn't live to see how that new covenant would look like. He was the last prophet of the Old Testament, John. Others say Elijah, others say Jeremiah, or one of the prophets. So, verse 15, the Bible says, he said to them, but who do you yourselves say that I am? So, mnaposema watu husema mimi ni Elia, Jeremiah, wengine wanasema ni John the Baptist amefufuka. Bwana asifiwe sana. Who do you people say that I am yourselves? Simon Peter replied, you are the Christ, the Son of the living God. Wewe die masihi wa mungu, mwana wa mungu waliye hai. Verse 17, the Bible says, then Jesus answered him, blessed or happy, fortunate, and to be envied. Yani mutu anayeweza kuitwa mbarikiwa, mwenye atadumu kwa furaha, mwenye kona bahati kubwa. Mutu ambaye ndiye amebarikiwa hivi kwamba tunahitaji tumuonee wivu ni mutu kama Simon. Akasema, it is a person like you, Simon, Bar-Jonah. Bar-Jonah namaanisha son of Jonah. Bwana asifiwe sana. For flesh and blood, in other words, men, have not revealed this to you, but my Father who is in heaven. So anamwambia Peter, mutu aina yako mwenye anajua Yesu, anahitajika hata kuonewa wivu. Ni mutu amebarikiwa sana. Can you tell your neighbor next to me, or rather next to you, tell them, for me, if you know Jesus, you are so blessed, you are so fortunate. Actually, you qualify to be envied. Tunaelewana? Wewe ni mutu mwenye unahitajika kuonewa wivu. Na huwa napenda kuzitiziza jambo kama hili kwa sababu, mara nyingi wa Kristo, hatujui baraka haswa ni nini. So unakutaka ya kwamba vitu tunavyokibiza tukiziita baraka na kufeel discouraged kwa sababu sijabarikiwa, in the real sense zikipimwa na value ya kiroho, they are mere things of this world. Vitu zenye hata mtu mwenye hana Mungu ako nazo. Vitu zenye mtu si lazima akili Yesu ni Bwana ndio akue nazo. Tena Mungu amekuprovia they are so useless, ziko kwa mikono ya mtu mwenye mpaka haabudu Mungu. Ama unadhani kuna siku utakuwa na pesa kuliko anaitwa nani huyu? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ameokoka. Nasikia ameokoka.
Utaikuwa na pesa kuliko wakina Elon Musk. Na imagine ukiliganishwa na Elon Musk kiroho. Elon Musk anahitaji ya kuonea hivu. Anahitajika kuangalia aseme. Yani baada ya hekima yangu yote ya kujenga mpaka electric cars. Sijaona siri na kuielewa siri ya uzima wa milele. Atereo hii Elon Musk ya kiyodoka. Anaenda hero direct. Na hana future. Sisi tumeibiwa siri ya future. Na ni future nye inaanza na sisi tukiwa hapa duniani. Now look at the neighbor next to you now with a revelation. Tell them you are so blessed. Niwewe hauwelewi. Na hii si maneno tunakuambia tukutia moyo wate julia umekibizwa na kaji. No, that, we are not here for such, please. Hata mwenye unaona vile tunasubuka kufanya hizi ibada. Hatuwezi subuka hivi kukuja kukutia moyo. We are telling you the truth. That you are so blessed, you are fortunate, you are happy, and you are to be envied. Kwa hivyo mambo hii yote ukiyaona katika maisha yako haiko. Ujue ya kwamba haujashika ufunuo. Maana Peter anaambiwa mtu aina yako mwenye ufunuo ya kujua mimi ni nani. Huyu ni mtu happy. Kwa hivyo wokovu inahitajika ikue happy. Ukikumbuka tu umeokoka, it should fill you with a lot of joy. Unspeakable and full of glory, the Bible says. Jina Bwana libarikiwe. Hata ukikumbuka nimeokoka, you are so happy. Otherwise, kwa nini usikue happy? Na unajua ya kwamba hutahukumiwa milele. Unajua wewe hauna judgment imekugoja mbele. Are you aware? Judgment yetu itakuwa very interesting. Judgment yetu inaitwa Bima, seat of Christ. And I think next week I'll be sharing on such things. Za end time na whatever. Bima, seat of Christ ni mahali tutakusanyika mbele ya Bwana kupewa taji ama kupewa thawabu, yes. Rewards. All right? Juu ya kazi nzuri zenye tulifanya huku duniani. Look at him. He's so generous. Anakuokoa bure, alafu kikaa vizuri katika kuokolewa bure, bado amekuwekea taji. Ai. Jina Bwana libarikiwe. Hizi mambo tunafanya kuomba huku, tunaomba kuhubiri huku, ninahubiri. Kwa sababu unaona hata msipotoa sadaka sana zilalamiki. Juu ninajua kuna kitu nimewekewa. Hey, ni siwezi fanya bure. Kama ningekuwa najua hakuna kitu nimewekewa na hamutoi, nitumalizane na nyinyi hapa. But sasa nikiona hata hamuko na interest, lakini nikumbuke kuna kitu nimewekewa. I always tell God, ongeza kwa hiyo yenye tunaenda kukuta huko mbele. Jina Bwana libarikiwe. Na by the way, ni vyema kujikumbusha ya kwamba kazi zetu hapa duniani si za bure. Hapana, ziko na malipo. Kusaidia mtu kuna malipo. Kuongoza ibada hapa bure kuna malipo. Jina Bwana libarikiwe. Wakati unashika kamera kama hii jeli, kuna malipo. Na kuna ya hapa, and of course kuna ile tutakirimiwa katika uzima ujao. Ya hapa of course wengine ishaanza. Jina Bwana libarikiwe. Maana Yesu alimwambia Peter, mutalipwa mara 100 hapa duniani na muzidishiwe na uzima wa milele. Ama hamuelewi kuna vitu ziko na watu duniani huwezi kuwanyang'anya. Maana they got them as a reward from God. So si shule imewapea, si kipendeleo cha watu. Hawako hapo juu ya mahali wamezaliwa. It's a reward because of their walk with God. There's nothing you can do about it. Na Mungu hajaanza kureward watu saa hii. Alireward mpaka wale wanaitwaje wakunga, midwives, wenye walikuwa nasaidia wanawake wa Kiebrania kujifungua. Bible inasema walipoambiwa na mfalme waue watoto wakakataa, Mungu naye akariward kwa kuwapa familia zao wenyewe. Meaning unaweza hata pewa bwana mzuri kama reward. Unaweza pewa good wife kama reward. Yes. Unaweza ukapewa familia nzuri ya watoto wenye wanakusikia, watafuata njia za Mungu na wawe watu wa kuheshimika duniani as a reward. Somebody actually did a research. Akachukua familia na genealogy ya mtu mmoja alikuwa amebobea katika crime, inaitwa nini? Crime. Criminal mkubwa pande za Igrad. Na akachukua familia na genealogy ya mwingine mwenye alijulikana aliishi maisha ya kumpendeza Bwana and a righteous man. Alikuja kugundua kwamba kwa genealogy ya mtu huyu righteous, majority ya watu waliotokea huko walikuwa either magavana, wahubiri, yani watu wa heshima, watu wenye wako na mwelekeo kwa society. Hii nyingine nayo ikatoa of course drug lords, you know, such such. Sasa tunaanza kugundua greatness ni tofauti sana na hata na influence. You as a drug lord, you might find yourself influential, but you are not great. Juu hata hicho chenye umepata unakula ukiangalia nyuma. Yani you are so terrified mpaka pesa yenye unapata upeleki bank.
unatafutia mahali unachimba, kwingine unazika chini ya matresi, yani hauna amani. Ndio sababu inasemekana wewe unayemjua Kristo number 1 you are happy. You are fortunate. And to be envied. Alafu ni mtu wa kuonewa wivu sana. Akasema ayu Simon Barjona for flesh and blood. In other words, this is not from your own mind. Or even from, and it's not even an idea of men. Have not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Alafu mtu wawezi akamjua Yesu kwa ukamilifu na kwa jeira inayofaa bila kufunuliwa jambo hilo na Mungu. Verse 18, and I tell you, you are Peter. I tell you, you are Peter. Peter ni jina ambalo linamaanisha, ni la Kigreek, linamaanisha Petras. Petras is a piece of rock. A large piece of rock. A large piece of rock. Yani ni jiwe kubwa kama hili. Tuseme kwa mfano his speaker. Size ya his speaker would qualify. If it was a stone, it would qualify to be called Petras in Greek. So anamwambia Peter, wewe ni jiwe. A sizable stone. Bwana asifiwe sana. All right. Alafu akasema, a large piece of rock. And on this rock. Sasa Yesu unajua, Yesu huwa anatumia maneno deliberately. Alipomwambia Peter, you are Peter. Or you are a rock. Peter inamaanisha a piece of stone. Alipoenda kusema, and on this rock. Akabadilisha jina. Hakusema the usual name yenye inaita jina ya kajiwe kadogo. Akasema, hilo jina litumia ni jina Petra. Kuna Petras na Petra. Petra inamaanisha, inaitoa jehi. Mahali tunatoa, mahali kumengolewa hako kajiwe kadogo, bedrock. So akasema, you are a stone, but upon this bedrock. You see that change of words. Definitely Jesus said everything on purpose. And then again, Jesus was so, I don't want to say talented, but very anointed. In such a manner, he would make a message out of any encounter. Alikutwa na mwanamke msamaria akasema, akamwambia nipee maji. Mwanamke akasema, mimi ni msamaria, wewe ni Myahudi, hatukunywi pamoja. Akamwambia ungejua maji nilionayo. Ninge kupea alafu ugeona kiu maisha yako yote. You see, making a message out of that conversation. It is the same thing he's doing here. Anamwambia Peter, you are a rock. It's like reminding him, by the way, your name means rock. Isn't it? But upon something bigger than yourself, the bedrock. First and foremost, he started by asking them, who do people say that I am? In other words, he's testing them on the knowledge, on the revelation knowledge of his identity. So he wants to know whether you understand me spiritually. Do you know me after the flesh? Or do you know me after the spirit? Then he found one among his disciples that knew him after the spirit. And then he said, not flesh and blood, but God himself, the Father, has revealed this to you. Then he says, by the way, come to think of it. Are you not a stone? Then upon this bedrock, which bedrock? Upon the statement you just said. Unasikia watu wale mko mmetoka kwa background inasema Peter die. Kanisa imejengwa juu ya Peter. Hatujajengwa juu ya Peter, please. Hata mwenyewe unaona hatuwezi jengwa juu ya Peter. Peter mtu anakatakata watu napanga mtajengwaje juu ya Peter na akibox right? Hatujajengwa juu ya Peter wewe. Kila mtu aliyafuata Yesu alikuwa na uwezo ya kurudi nyuma. But we are built on something bigger than a stone. We are built on the bedrock, Jesus Christ. The revelation of him becomes the bedrock upon which the church gets built. In other words, as long as mumekwama kwa era ya Jeremiah, bado munaniona kama Elijah, munaniona kama John the Baptist, you have not come to the Father's desire about this new era. You are kasema, when you know me like this by revelation, upon that rock, I'll build my church. Jina bwana libarikiwe. I'll build my church and the gates of Hades or hell. Gates of hell. Well, huku duniani kuna watu wanasema wameona hizi gates of hell. Sijui walikuwa naenda wapi. Na zinasemekana they're about 7. Na kama bili ziko Marekani. They had to be there. No wonder that place is somehow morally very disoriented. Wanasema kuna gate of hell moja Illinois na New York. Nino wajeteki? Mina ezaamini.
But before we talk of literal gates of hell, because what Jesus said here was metaphorical. Hii haikuwa literal gates of hell. Jina Bwana libarikiwe. Anapoongea kuhusu gates of hell, definitely. Si mnakumbuka miji ya zamani ilikuwa inajengwa na strength ya muji. Ilikuwa inategemea mambo mawili. The strength of the wall, kama Jericho ilikuwa inaogopewa juu ya kuwa na ukuta mmoja mkubwa. Ukuta wa Jericho, wale hamuelewi kwa nini Mungu alipeana instruction ya guzwe prophetically. Hamuge ya guzwe na mashini. Lazima mtegemea supernatural rules. Maana ni ukuta yenye imejengwa inawe, wanaito nani? Soldiers used to patrol on the wall na farasi. So ni ukuta kubwa, paka wanapadia farasi hapo kupatrol. So ni kitu iko na diameter kubwa sana na ni ukuta. Tunaelewana? Si hii perimeter ya kwenu, tunaongea kuhusu ukuta umezunguka mji. Alafu sasa ni munono hivyo, mahali mpaka hapa juu ni kama tawa. Watu wanapita huko wakiangalia, wanapatrol huko. Alafu ni kama wale mmewaisikia kuhusu the Great Wall of China. We are talking of something of that sort. And this one now is bigger. All right? So you see, that's hata mkipewa miaka 100, muaguze hiyo kakudi kadogo kametoka Misri kuwa mateka juzi. How do you deal with that? So they had to employ spiritual rules. Kuileta chini. Sasa muji ikiwa na maukuta kama hiyo, alafu gate zake zikuwe gate zenye zimetengenezwa na a lot of strength. That used to be the strength of the city. All right? Na kwa hivyo, wakati muji unakuja kuigiriwa, when you are coming to attack a city, ilikuwa inategemea na whether they have built strong walls and strong gates. Na sasa Yesu hapa anasema ya kwamba, the day I build my church, or when I build my church on the revelation of who I am, the gates of hell, the powers of the infernal legion, they shall not overpower it or be strong to its detriment or hold out against it. I love that last part because that is exactly what it means. In a manner ya kwamba, there is a city there. We want to attack it, but there are gates and there are big walls. But when we are built on the revelation of who Jesus is, even those walls and gates, we shall break them as we go in. There will be nothing to withhold. Or rather, si munajua wakati munakutwa sasa mukodani ya muji, definitely munazuia mwenye nakuja kuigia. That's how hell is. Dunia hii imeshikwa na powers za hell. Please. Wakati unasikia kuhusu gates of hell ama gates, mawatu wengi wako na hii idea. Sijui kwa nini kanisa inafikiriaga hivyo. Tuko na hii idea. Si ni gates. Ni gates za baraka zimefungwa sasa na itajika ni igie dani na shetani naye amefunga pande ya dani. Shetani aliigiaje dani ya baraka? Akakufugia na dani. It doesn't make sense. Sometimes hata wakati unasoma Bible, try a price and little common sense. You know? So, maana ukiambia watu gate, do you know why? Maana wewe uko, you are, umeteswa sana na mentality ya, I'm disadvantaged. I'm bowed. I'm always opposed. Kwa hivyo hata tukitaja gate, idea yako ni, nataka milango ya maisha ifuguke, isn't it? That's how you see it. So ni gates za baraka zenye zimeshikwa na mashetani. No. God did not mean the church to be defensive. God was building up an offensive church. In fact, the reason number one, the church should be edified. Because edification in the spirit is the building we are talking about. When you are built or edified by the revelation of who Christ is, you are no longer defensive. You don't see yourself as the disadvantaged one. You don't see yourself like a sick man looking for healing. No, you are healed, defending healing. Those are two different things. You don't see yourself as someone that needs to be prospered. You are prospered, refusing to be made poor. Because everything you hear, whatever you see, it can end up making you poor. So you keep on. No wonder he told us, whatever is lovely, whatever is of good report, whatever is good, these are the things that you should allow to dwell on your mind. Why? Because if you go otherwise, there is a possibility the enemy will lure you back to bondage. Or lure you back to defeat. But where Christ left you and his finished work of the cross, you will never to be a victim. Amen.
You are never to be a victim. So what kind of church is he building? He's building the kind of church that will march right into the gates of hell. Amen. They are not afraid of hell. They will go to hell. Yes. The hell will try to resist. Oh, I love this. It is the hell trying to resist me. I'm not the one resisting. Hell is afraid of me. They are resisting me. Let me try to talk to these ones. Hell is so afraid of me, it is trying to resist me. The Bible says, as I march on to hell, even hell shall not be able to prevail in trying to stop the work of God that is happening through me. Are you aware we have a mandate to snatch souls from hell and snatch them from death and hellfire? It can't happen with a church that is afraid. And why are they afraid? They are still in the Old Testament. They see Jesus as Elijah. They see Jesus as Jeremiah. You know, the man who was still prophesying about the future. The man who was saying a time will come and God will write his laws on your hearts. They have not come to the reality that that has happened. That's why when you wake up in the morning, stop telling God, Father, write your laws on my heart. They are there already. I know you don't want the responsibility. Now you want to could have done the right thing. It's him that is delaying writing them on your heart. No. They are written there already. Amen. The indwelling spirit of God is the law that is written on the inside of you. Every true son of God, the Bible says they are read of the spirit. They are no longer read of the law. Amen. They don't wait for some instruction outside them. They have the promptings of the spirit. You still see God as Elijah, or rather Jesus as Elijah, and then you have not come to what God is building. He's building a church that the gates of hell cannot prevail. In other words, they cannot resist. When they decide we are going to go to hell and snatch souls from there, gates of hell cannot do anything about it. Amen. I think now you realize when you start wrongly, you end wrong. So, kama yu na mukaga na kujiona kama mutu mwenye amefugiwa mirako. Jina bwana libarikiwe. Mutu mwenye arirogwa. Okay, I understand you. So, si unaona hata kati ya hawa wote wanafunzi ni moja tu, anashika huyu si mutu wa kawaida. Shida Yesu kile unaona kwake ndio unapata. Are you aware? Brothers wake na sisters wake hakufanya miujiza kwao. Na wanakaa kwa nyumba moja hata wanamwambia nipatie hiyo kikombe. Yesu mwenyewe full of God, fullness of God in bodily form anakupea kikombe. Na tukusikia ripoti ya miujiza. In fact Bible inasema walikuwa na mchokoza jioni wanamwambia kesho kuna soko, sijui kuna sikukuu gani. Si uende ufanye miujiza hiyo unasema uende ufanye huko. Watu wakutabue. Alafu tuomoke. Maana watu wakwenye wanafikiriaga tu hiyo direction. Hata uwe na Mungu mwingi na jia gani. Na ndio wametu influence kufikiriaga hatujabarikiwa. Hata wakati Bible inasema to be envied, fortunate. You know? Blessed. Ni mtu kama wewe mwenye anajua Kristo. Shida ni ukipeleka hiyo kwa watu wenyu unaona they are not buying it. Nasikia ikuuliza, well, no dhamire nyumba. Ulihama ile nyumba tulikuacha kayole. Najaribu kuambia no, I have advanced in the knowledge of Jesus Christ. Nasema sasa ona makanisa ya Nairobi sasa imeharibu huyu. Anaona kuita chakaora. kwa sababu wao wanataka kitu yenye wanaweza understand na akili hii. Lakini sisi wa hii dunia. Mambo ile tutafanya kwa hii dunia, tunaifanya kwa ajili we must be relevant in this world. But that's not our identity. Jina bwana libarikiwe. So Yesu walimuona tu hivyo kama vile wanakuona. So usidhani atukikuja ukiwa Mungu in bodily form people will change their attitude. They won't. They told Jesus, why not do these miracles you keep saying? Go do them where people can see. At least hata mama yetu anza kuitwa mama wa miujiza. You know? Boma yetu change. They were thinking along that line. Meaning they didn't know him. Still they didn't know him. Na hata hivyo, kuna watu wamesimama hapa bado hawajui Yesu. Hata afadhali kutojua huyo wa physical. Sasa hii tuko na Yesu ndani yetu. Na majority ya watu bado hawamujui.
Kwao Yesu ni Jeremiah. Ndio sababu atakwama kwa maombi yenye haijibiwi. Na kaa kwa anaamini Ukristo kama kulia. Maana Jeremiah anaitwa weeping prophet. He was the prophet that was always weeping. You know hagetabiri bila kulia. I think people are of different personality. Hagetabiri bila kulia. Hata saa hapa saa kuna mtu akioba na asilie. Haamini Mungu amemmsikia. Hata unasikia kitafuta kilio. No, you can't be such a joker. So you believe kama hauli Mungu akusikii. No, there are different kinds of prayers. Yes, it is important that sometimes you pray crying. Very important. Tears can change your life. Especially hawa watu wenye wamezoea dhambi moja imekukamata muda mrefu. Unahitaji kuomba maombi yenye utalia. Ikuvuje ndani mpaka wili yako ianze kupenda. Maana nyinyi watu mnakuwa na hizo dhambi za mnaitaga addiction. Ni ishara tu bado Mungu haja Yesu haja tawara wilo. Haja kutawara wilo. Even so another gentleman ananiandikia message na niambia, ah, pastor, could God be leading me to an addiction so that he can use me later with that experience to reach out to his people? Nikamwambia no. Because it is written clearly God does not tempt anyone and he's not tempted by evil. Nikataa kujua which addiction. Akasema, I have feelings for other men. Nita kuguruka. At imagine your feeling for other men ni bwana na muweka. Anajaribu kubendi Yesu waende into his will. Sorry, into his will. He doesn't want to give up his will. Sasa mtu aina yako anahitajika. Mimi ningekuwa advice. Utafuata makansura hii Nairobi utachoka. Na wanakulipisha na haujapona. Tafadhali chukua siku tatu wewe Bible na maji. Ondoa simu, ondoa TV. Mwambie Mungu, if I perish, I perish. But I know I'm your child and I can't serve two masters. Take over. Be Lord, not just Savior. You will see. You are going to come out with authority you have never felt. Amen. Kwa maisha yako. Jina Bwana libarikiwe. Alafu kwa hizo siku tatu, ulie kabisa. Ukimwambia Mungu, no, I didn't know you this way. Lakini sasa wewe unataka unafuatwa na vitu kama hizo unataka mastare. Would I see you for a minute? Uniona for a minute tukuondolea homosexuality imekutawala miaka 4. Haona ya tigori mutafala. Wata saa zingine fikiria. Sometimes think. So 5 minutes after nimehubiri hapa wakati nasikia sukari iko chini. Ama huelewi ukiongea na watu wana wa sukari inaenda chini unasikia ukiwa mkali. Na kuwa mkali mpaka unaambia bibi yako yo hato. Kibia tuende mahali tunaenda juye. Unaona kama nakuchelesha juye hajahubiri. Na juye na ndio sababu si vizuri mhubiri nyote wabili kwa ibada moja. Ndio mmoja abaki soba ukishikwa na uasimu huyo akufikisha nyumbani. Na kula sukari yote na naona hawa wananiwekea maji hapa kuniua. Mhubiri mwenye anahubiri atakaka unawekewa kitu iko na sukari. Apple juice. Hii sasa, imagine sukari iko chini afu maji baridi onto. This is death. This is how people die. Hii ni formula ya kifo. Nyenye tu hamujui. Jina Bwana libarikiwe. Ya sababu nuna siigusi. Hajua nitakufa tu. But this is it. Sasa uwezi kukuja kuniona hapa wakati natoka. Alafu niambia nimekuwa na masturbation ya miaka 6. Unataka nini? I want to be free. You don't want to be free. You are lying. If you really wanted to be free, afu nauliza mtu huyo, do you still watch pornography? Clearly you don't want to be free. The day you want, you will know that you want. There's nothing you want to do. Jina Bwana libarikiwe. Hakuna kitu hautafanya. Sasa tunakuta sasa kuna tuko na watu kama hao, wanahitajika waombe maombi ya kulia. Wavujike, wakuwe so emotional mpaka ashindwe kusema neno lingine. By the way, kuna vitu ndio ufikie kule ndani ubadilishe. Lazima ukue very, very emotional. Kama kufufua, Yesu unaona alifufua baada ya kulia. Biblia inasema alikuja akauli mmemuraza wapi? Na akiuliza hivyo nafuta machozi. Na alilia na je watu waliona mpaka akasema ya andika analia. Na ikaandikwa Jesus wept. Hapo wewe unataka kufufua watu na hauli. Maombi ya chakula ndio unaomba bila kulia. In fact ukilia kwa maombi ya chakula tutakushaka. Maombi hayo hata ukifanya hivi na kila mtu ana understand umeisafisha. Lakini huwezi fanyia maiti.
Aita amuka jina mwali barikiwe. Aita amuka. There are different kinds of prayers. So kuna maombi hiyo unataka ya kulia. Wengine wanamuona kama nani? Elia. Elia ni Elijah. Elijah hakuwa anafahamu vitu soft. Elijah ni mtu ya gospel moja very radical. It is either God or devil. It's either you are alive or you are dead. Unaona? Alikuwa sana sana mhubiri ya judgment. Na ni mhubiri ya judgment na jia kwamba anyway aliua watu 401 one day na ana supervise na anahakikisha hakuna yeyote ametoroka. Sema na Biblia inasema akawaonyesha mahali watakatiwa vichwa kwa jiwe gani. Anasema muinamisha hapa kwa hii jiwe. Prophet. Anasema mukate huyu hajakufa vizuri. Kata huyu. Huyu bado anaongea. Kata huyu. Na zii moja. Na sisi wengine hatuwezi chija kuku. I want you to see what kind of a man this is. Hatuwezi chija. Na huyu anakata watu 400 na. Na anamaliza. Na akimaliza. Anainua mikono mvua inashuka. Meaning hii ni calling. By the way hata tukitwa na Mungu hatubadilishagui personality. Yo sababu naona ametuita na personality different. Maana nazo kazi ni tofauti. Tunaelewana? Jeremiah akifanya hivyo haezi omba. Haezi omba tena. Lakini Elia anaua watu 400 na anakupromise kutanyesha. Anakudea enda nyumbani na ukibie. Utashikwa na mvua. Na ni kweli. Akipanda Karmeli akiinama hivi, mvua inanyesha. Hata hatubu ameua watu 400. Najua niliona kwa mitandao watu wengine wanasema, "Hey, kama unaombeaga watu vibaya, ujue unaenda hell." Not necessary. Not necessary. Wachana hiyo Christianity ya kitagata ni please. I think hapa Nairobi tumekaa kwa starehe mpaka tumesahau Mungu ni moto urao. He is not just a wonderful nice father. Siku ile utapelekwa kwa maeneo maobili inatakikana, ndio utajua kuitumia. Leo ongea hivyo juu kwa Nairobi na hakuna business. Unajua kwa hakuna persecution. Karibu kila mtu hata wale hawajaokoka ameokoka. Akiona tu kanisa akiingia wanampea sadaka, anatoa wimbo ya gospel. Na hajaokoka. Kila mtu anajua huyu ni mwibaji wa dunia, but anatoa ya gospel ya kukuja kuchukua sadaka kwa kanisa. Juu amechukua virabu sasa amemaliza. Na tuga yetu. Sasa huyu atakupa security na jia gani na huyu ni mtu wenu. Persecution kuna mahali kwa cute kwa sababu the difference is so clear. It is either unaroga ama wewe ni Mkristo. Maeneo watu wale mnasoma vitabu za Nigerians unafikiria hawakufundishwa maombi. Unasikia akisema mede ya kidney fail. They have a reason. Please. I was actually sharing with another pastor the other day nikamwambia Nairobi wale watu tunaitaga enemy, si enemy. Ni wadugu na wadada mumekosana. Those are two different things. Mulikosania praise team, kamwambia hey, basi ibeni munone. Huyo si enemy. Bible inasema mtu ainahienda kwake umuonyesha makosa yake. Murekebishane msiobeane. Lakini enemy ni mtu mwenye haujamkosea hata humjui. Ni murogi fulani alishashika taarifa kiroho umefika. Na akaamua atakuua. Ni mtu mwenye anatupia mapepo watoto wako. Anataka wakue kichaa. Anatuma majini kuwanyonga usiku. Huyo ni mtu nitaombea hivi? No, mimi ya kidini feo. I think now you understand why some people waliona na usi huo mtu kifikidi ni kifeo tutarara. Eh, let the kid. Let the kid ni feo. Please professors are different. Elijah ni mtumishi ya Mungu, anaua watu 400. Danieli akiwa kwa ufalme ya wenyewe ana survive na ana cope na anakuwa so severed kind of prophet. Anawaelewa, wanamuelewa. Wanasema basi kama tumetest na Mungu wako ndiye anakuokoa basi tutaendelea na Mungu wako. Na anasavu kwa dhili James za wenyewe za pagan na anaishi na watu na anafanywa second in command. Maana gift yake ni wisdom. Si power. Na ndio sababu unaona hata gift yake inampeleka two direction ya revelation. Because it's the spirit of wisdom. Kuonyeshwa mpinga Kristo atakuja lini, maono, kutafsiri ndoto. Elijah kuna mahali umesikia ametafsiri ndoto. He was a prophet of power. Huu ni mtu mwenye mumekuja kumushika. Hana time amekibia amechoka. Juu ametoka kukibia Ahab. Huu ni gio lele hiki. Juu anasema kama na yeye Mungu ndio ameniita. Moto itoke juu irabe hawa. Na si watu wachache 50 ni kanisa mzima. Naramba hao. Ukifikiria ametosheka hao wengine wenye wamefuata hawashiki wala wamerambwa. Sasa nilabia hata hawa.
mara tatu 150 people. Wadugu na wadada 150 ni watu wengi sana. Ukiwa na kanisa la 150 people hapa Nairobi, wewe ni mtu tajika. Na anaraba hiyo kanisa within few minutes. They are no longer there. Atajua memukibisa. Hata hawajafanya kitu baya kumukibisa. Kukuja kumuuliza atayashuke hapo, waende kwa mfalme. Anawaramba. Jioni hiyo anaomba na Mungu anamsikia. Joseph, the same. Hata Joseph anakaa Daniel. Ni mtu wa pande ya hekima. Unajua hata wahubiri tuko hivyo? Wahubiri kuna wapande ya power. Na hao kijeza na wao watakuwa. Miaka ya zamani kitu 90s. Nikiwa kijana mdogo ya shule. Kuna mama alikuwa ameinuka kwa hii njia na hubiri na kuvu sana. Nimeona mimi watu wakitupa mikwajo. Kwa watu virema wa ukweli wachana hawa wa siku hizi wa kupanga na pasta. Hawa hawakupanga. Juni Uhuru Park na wengine ni watu tunajua. Ametupa mikwajo amekibia. Alafu unajua kabla kukuja Facebook na hizi vitu zina trend. Bado trending ilikuweko tu. Ni vile tu means ya communication ilikuwa different. So wamemwandika kwa gazeti. Na wakaandika story ya uongo. Ate sijui alienda kwa President Moi, akapewa pesa, yani wamempiga kisiasa. Na yeye akakuja na hiyo kitu ya gazeti, kabla hubiri mkutano ya Uhuru Park akasema, I don't want to know ni nani aliandika. But whoever is the editor or whomever, they have 7 days. The guy died. Yani anakuwa na haja kuona. Na kwa sababu mimi ninasikia kwa Bwana, tunarudi kwa revival hiyo. No, hii inji itati. You are going to see it. We are going to discipline nations. Yani hizi nyakati zati. Tafadhali, oh please. Understand the church. Those days will be over very soon. You are going to see it. You are going to have to do what we are saying. You are going to do what we are saying or we tell you what we want. No, you just wait. Si Mungu amekupea maisha marefu utakuwa hapa. Jina Bwana libarikiwe. Ati saa hii naona watu wanatokeaga kufanya comedy na mapasta. Uhubiri ilichezewa sana. Sana. Watu wanafanya comedy na mambo ya kiroho. Unajua wakati hakuna mtu ya kujaji, vitu zinaenda ni kana kwamba zimekubaliwa. But when a spiritual man judges something, they act on God's behalf. Mungu hahitaji kukuja hapo. Umeshamalizana na watu hao. Jina Bwana libarikiwe. I'm talking like this because I'm moving somewhere. I'm talking about spiritual edification. And these are some of the things and functionalities of the church when the church gets edified. Tunaira wanwa. All right. Na wengine wakamuita Elia, wengine wakamuita Jeremiah, wengine wakasema wewe ni John the Baptist. John the Baptist ni vile vile ni mhubiri wa fujo huyo. John the Baptist ni mhubiri mwenye akona neema yake kivyake. Anaenda kwa kichaka na watu wanakuja huko. Si kila pastor akifungua kanisa kwa kichaka watu watakuja. Maana kuna watu wanasuggestia hivyo. Si mnunue shamba huko nje ya town. Juni kubwa. Utasoma hapo na mke wako. Please elewa mafuta. Kama una mafuta ina hizo. Kaa town. Mahali watu unaona biashara yao ndio hii. Akifuga anakuja kanisa. Ukiona mtu akona neema ya kwenda mpaka kwa kichaka, anajenga kanisa kwa kichaka, hakuna barabara na anaamini itakuwa na inakuwa. Mshoe wanajenga barabara, wananunua mabasi ya kuleta watu. It's a grace by itself. Tunaelewana? It's a grace by itself. Na anaitwa nani? John aliambiwa na Bwana, ukae kwa huko kwa jagwani, usikuja kwa watu, ukule nzige na usivae vitu zinametameta. Imagine ya ukivaa tu vizuri uvuge taji, anointing hakuna tena. So lazima uvae fani. Unavaa kishati. Na mimi naonaga watu wengine Mungu anamuinua kidogo anabadilisha inaitwa nini? Dressing. Utakauka. Ukiona Mungu anakutumia ukiwa vogodhari. Please hata ukinuka ukae hivyo. No, I'm sharing with you wisdom. I'm not laughing. I'm telling you kuna mhubiri akibadilisha the way they dress. The anointing of God will no longer be there. Nimesikia hata watu mimi wameambiwa na Bwana, badilisha vile unavaa, nitakutumia. I remember of a woman, an American woman.
few years ago, or many years ago, she had become such a sensation, a powerful woman of God. So powerful that alikuja hapa Kenya tukajaza stadium, 600,000 people flocked there. Akasema Bwana alimwambia juu alimkoboa kwa ukahaba na alikuwa amezoea kuvaa tu skimpy dresses na kusimama hivi kuonyesha watu mapaja. Bwana akamwambia kwa kuniheshimu maana medium wanaume wa wanaume. Tafadhali ufanye hii kazi yangu ukiwa na kanzu. Hata wale mlikuja crusade ya Juanita Bynum, si mnakumbuka vile alikuwa amevaa kanzu ya white devil. Sijui kama hii mahubiri itamfikia hata ikimfikia zisikia Kiswahili. But taguanza kuvaa trousers sasa mtu sisi hatumusiki. I wish angekaa hivyo. I wish you'd have stayed that way. Mungu ndiye aliambia watu kama Samson asinyoe. Unaona? Well, usifanye doctrine. Usiambiwe na Bwana usinyoe utuambie hii nywele ndio inafanyaga muachwe na Mungu no. Ni wewe ni yako iko na shida si yetu. Wewe ukiambiwa usinyoe usinyoe. Those are your personal instructions for your kind of assignment. Usinyoe, msikule kitu cha kufisha, yani kitu chochote kina uchungu. Na akapewa instruction kadhaa pale. Naye as long as amekaa hivyo. Hata muwe 1000. Hamuna nguvu kinyume chake. Na Biblia inasema alikuwa tu anahitajika atoke nje kidogo ajitigize. Nguvu inamshukia na jia hujaiona. Siku ile alinyolewa, alijaribu tu kujitigiza. Biblia inasema hakujua roho wa Bwana amesha muondokea. Jina Bwana libarikiwe. Ukiona Mungu anakutumia ukiwa haujui fashion, unakaa hivi hivi. Yaani unajisahau intention yote unampea Bwana. Please dugu, siku ile Mungu atakuinua usiende kuchonga tu devu. Hutatumiwa tena. Maana Mungu ataona hata hakujui. Huyo no. Na vile tuko na hiyo majaribu, tunapenda kubadilisha lifestyle. Mungu akituinua kidogo tu, we want to change lifestyle. That like almost immediately. Watu wengine hapa hata ukimuongeza 10,000 juu ya mshahara. Leo kesho anaomba ruhusa kazini hata kuhama nyumba. Afu anaenda ya juu ndio anaga maskini wakiwa chini. Ndio sio unahutumiwi. You are so excited over small things. Yeah, so excited over very little things. Jina Bwana libarikiwe. Now, and of course, kuna watu Mungu ameita, anataka ufarume, atagaze ufarume wake kwa pande ya mali, uweza, urembo. Kwa hivyo unakuta huyo mhubiri anaitwa na anapewa mafuta ya urembo, kukusanya mali, atembelee gari kubwa. Ndio watu wale wanakataa Mungu juu wanafikiria Mungu ni wa maskini. Wafuate Mungu. Yani mnasema, you see how canon? No, he's not canon. Ni aina ingine ya mafuta. Inaleta tu wero tunaona Range Rover ya 20 million si kitu anajadiliana na haogopi. Unajua kuna mtu hana guts za kuigia Range Rover ya 20 million. Because it will bring a lot of attention. And some people don't like attention. We have another kind that loves attention. Kwanza atatoa mkono na afugue hii ya juu. Mkiwa kwa jamu unaona na wasalimia na damu gaivi ya juu muone ni yeye ako hapo ndani. Afu anakuambia wewe uko gaia geka. This is what God can do. I understand them. Ni watu wa pande hiyo ya kuadvertise glory ya Mungu ya hiyo pande. Jina Bwana libarikiwe. Sasa nao kuna wale hawapendi watu wanajionyesha. Naye Mungu anawainulia watu wao. Mtu wa Mungu amebarikiwa na anakaa ni kama hajabarikiwa. Hata kuvaa hajui. Hata unaona na huwahubiria na masandos. Hizi za Masai. Lakini anatabiri mpaka anakuambia maisha yako ukiwa high school. Mpaka unazindwa. Unasikia kumuadvise. Wewe ununue nguo. Ukitoka hii bado uvae vizuri. Hata kuna mwingine nilisikia ni jiofe. Nikuwe designer. Nimuonyeshake kile atavaa. Na juu nilimusuggestia aliniambia hapana mimi nataka kukaa hivi. Na sasa hiyo ako na rongi mnaweza toshia mkiwa watatu hapo ndani. Pia amevaa hivi. Amesimama lakini Mungu anamtumia. Paka unakosa kuelewa. Sasa hiyo huwa ninaelewa. Siku moja wa mama alituambia Mungu amemnenea afunge kitaba na afunge guo kanjo. Ati aende akahubiri kwa soko. Of course
Munakuwa very worried. Munaona yu mama ameanza kufiatuka. No. Kuna watu hupewa instruction kama hiyo. Hata kuna mtu kuokoka kwa hata hawa kolino unaona kuna mkolino hiyo kileba amefunga ni Mungu alimwambia. Hakufugwa na kanisa. I know one woman mwenye alinenewa akiwa msichana mdogo. Saa hiyo alikuwa nanyoa anakona afro. Unajua afro zizo zilikuwa zinasema. Akiwa na afro bwana akamwambia nataka ufuge kitaba wewe ni mtumishi wangu. It was a big sacrifice. Kutoa afro juu naweza toa hiyo kitu ufuge kitaba ukose bwana. Ah, sasa wacheni waonyeshe. Wakorino wameanza kubadilika sasa. Isn't it? Hata kileba. Sasa ukorino ile yao iko wapi? Is no longer there. Si tulikuwa tunajua wakorino kwa kuona vitu. Nabii mwenye Hamisi akikwambia sema bwana ni kweli amesema. I'm saying that because I'm raised by two, my grandmother and grandfather wa wakorinos. Area Israeli, wale wa Israeli, wale hawakuli kibo. Wanakuli mafuta ingine isipokuwa kibo. I didn't get the logic. Hawakuli mafuta ingine isipokuwa kibo. Na inatengenezwa tu kwa factory kama kazuku or whatever. Kibo peke yake. Chapati ni hata. Iuga mumesiaga sana. Na hawaamini kuvaa sana. Yani they are anti-riches. Hawataki utajiri. Hata hakufichi. Kama my grandfather, juni mtu amepumzika juzi, hajapumzika kitambo. Akiwa 93 years. Aliniambia kwa pastor. Akaniambia, unaona kwa hii familia yetu, wewe utatokea wa kwanza ukiwa mhubiri tajiri. Nikamuuliza hoya, akasema juu mimi nilijua sitatajirika. Bwana alinenea miaka mingi, akaniambia amenipatia chance zangu zote nimespoil. I don't know whether it's true God spoke to him. But akasema ya kwamba mimi, Bwana aliniambia kitu atafanya, hatawai ninyima afya, na sitawai kosa ya matumizi. Lakini utajiri haiko kwa raini yangu. Nesio ni raini. Nasema kwa raini yake si kilia. Hiyo raini si kilia hana utajiri. Lakini akaniambia yako iko na utajiri. Na akaniambia utakuwa umetajirika siku moja utachagua utachukua nini uache nini. Kasema amen. Alafu akaniambia akimalizia na hivi karibuni bwana atakupeleka kwa TV. Haikumaliza 2 months. Hawa ni wakulido wa ukweli wale sasa wenye akilala hivyo nakuambia Mikaeli amemwambia kitu. Wazi asikuizi wacha Mikaeli unakata boko mani mati waine. Hawajui hata kata boko mani yani unashaka isipokuwa hii kitaba. Hana kitu kingine ya ukulino. Unajua ni kwa nini? Juu kuna lifestyle ya ukulino ndio u maintain neema na roho hiyo yenye inaabatana na hiyo dhehebu. Yes. Ukibadilisha kidogo watu wanaona mudo tika kitaba ya. Ile ukulino, maukulino ulikuwa unamuona unaanza kuambia Mungu ndani yako, mwambie kitu yangu. Na ni kweli. Hata kuna mwingine rafiki ya familia kina my wife alikuwa anatembea kwao aliambia my wife akiwa msichana mdogo hata hayuko serious sana na wokovu akamwambia wewe utaolewa na mhubiri. Akamwambia hapana juu haku anataka kuolewa na mhubiri huyu. Akamwambia hapana mimi siwezi kuolewa na mhubiri. Akamwambia hapana utaolewa na mhubiri. Akasema na mnafikiriaga sister yenu ndiye ataolewa na mhubiri maana huyu anapenda ministry but huyo hataolewa na mhubiri. Wewe ndio utaolewa. Ona sasa maneno ya mkulino ishatimi. Na mimi sikusikia ati kuna mkulino alisema hivyo. I just came straight na ninajua bomba yao najua sisters waka water but director. Jina Bwana libarikiwe. Sasa ukiona Mungu anakutumiaga ukiwa funny bila kuchanua nywele. Weke tu ikale, waje tu ikae hivyo please. Wewe ni naona nabii mwingine huku anaachilia devu mpaka inafika huku. Na watu wanasema si it's so unhygienic. Lakini kale nado wachana devu zake jujui ni za nini? Wacha akae nazo. Ndio sababu unaona viwete wanatembea kwa uwaja. Akinyoa hata homa. Hata ponya. Mimi nakuambia. I'm telling you. Kuna mtu na haribia jiri. Hamuoni watu wengine mkitoka keshaki vile mlikuwa na nguvu ya Mungu. Paka kazini ukiabua uobeshe unasikia kuhidika kaudo no hidika wathi kuishi kweli hai do hidika oge hidika tena kanyamo gakinyeta sasa ulichajua kutuonyesha hii part ya mwili na kusimama hivi na tuhai hilo uko hidika tena watu hawata connect ati tumeka hii to nasema hapana hazipelekani jina Bwana libarikiwe.
Aziperekani. Hata kuna watu anointed akihubiri na mother tongue. Akihubiri na Kikuyu anaingia ndani. Paka analia, unaona kiweko mulingo wa vera wa gai. Watu wanaanza kuaguka chini. Akisema, you know. Unasikia amestruggle 15 minutes hajasema kitu. Na si kizugu hajui juu alienda shule. But they flow better when they speak in mouth. Why? They were set prophets for their community. Na akifuata jia hiyo na akubali, oh, they will be very famous. They will be so blessed and successful. Jina Bwana libarikiwe. So miito na neema ni tofauti. Na ni vyema kujua, when are you very edified? Hata kuna wahubiri hawaamini fasting. Na Mungu anamtumia. Nimefuata maisha ya watu kama Kenneth Hagin. Nimemfuata miaka mingi, nimesoma vitabu zake. Hadi nikakutana na yake moja ya fasting. Akasema hajui kwa nini wahubiri wanasubua kanisa. Daya zikuzili amefuga nyingi sana ni dhiri. Na amejenga university on 90 acres, Texas. I'm a minister healing to millions. He has any very powerful Christ-centered preacher you know in the world today, especially in Africa. They were inspired by Kenneth Hagin. Wengine wetu tunasoma kitabu yake, tunaanza kukula kila kitu. Unakauka mpaka unaanza kufugia bibi za wenyewe macho. Mpaka unashangaa tiri ka Kenneth kareke. Kwa nini yeye Kenneth hafanyi hivyo? Kwa sababu wewe ni mtu different. Ukiona Mungu anakutumiaga sana ukifunga kula chakula, please funga. Hata watu wengine hapa mambo inakwama. Siku ile atafunga tu hata 2 days. Inafunguka yote mpaka anaitwa na watu wakubwa kwa ofisi zao. Mimi ningekuwa wewe ningekaa fasting. Please tika kulia na hizo please. Wacha kukula na sisi. Wewe mwenyewe umeona maisha yako ni tofauti. Shauri yako kula. You will be nobody in this world. You will see it. Jina Bwana libarikiwe. Kuna pasta mmoja aliniambia ya kifunga kula chakula naondoka kwa kuhubiri anaenda kwanza. Kwa nini? Atajua kifunga asikii Mungu. Wakati yako fasting anajaribu kusema, "Bwana anakauka huko, mata inakwisha, anazidi akipigia watu kelele. Wapi majira nilisema muweke hapa?" Watu wanasema, "Hiyo ni pasta amekosana na mke wake." Na ni fasting. But anasema wakati hajafunga kula chakula ndio yako very powerful. Anaona vitu za watu, anawekelea wagonjwa mikono hata hana second thought. Nikamwambia na dukiri, si ukule. Kula. Si Bible inasema, John came fasting. Mukata. Mwana Adamu amekuja akikula. Tena mumesema akona mapepo na nani muzamaria. Kwa hivyo Yesu hakuwa wa fasting sana. Hata in fact wamekuwa na mizozo kadha. Na watu wakiuliza. Na si wanafunzi nani wana fast? Ayaku. Nole limatage kalia. Kila kitu wakikutana naye gano mpaka kwa shaba, Yesu akiendelea kuhubiri. Wao wako busy wakifanya gano hivi. Kwa kuhereria mbona naye afu anashika gano hiki. Ndio wakauza adwa na yaga ikawa tu ni wa Mungu kweli. Juu wao wamezoea wahubiri wote wameona wanafugaga. Yesu anaingia kwa wenyewe hata bila kunawa mikono ameanzana na chapati. Ndio kamuuliza mwalimu hutaoga hata mikono? Si walimu ni kinemu wa inbaiba na graton. Oeneki. Kukura. Yesu wako na sifa nyingi sana za kukula. Hata ndio aliwaambia mkienda kwa wenyewe msiombee watu kwanza. Kuleni kila kitu ameweka mbele ya meza kwanza. Siku zile alivuka zimeandikwa. Forte. After hizi yone kulea. Adhiete. Akiwa ameendelea. Watu wale walikaa fasting ni John. John the Baptist amekaa fasting maisha yake yote. Hata hana siku za kufuga juu anakula nzige. Na definitely nzige ni kuabiwa umeabiwa ufasti. Ni vile huku wabiwa in clear terms. But nzige kama unakula nzige. Hele tuwake elke nzige na honey. Isn't it? Ayo ni fasting. Iyo ni fasting. Iyo ni fasting juu. Sioni honey utakula ushibe na nzige utashika gapi ukule. Ate useme ate. Na nwe dahi hakuna nzige za kusema nyongerera ige. No. Nzige ni ukakibise ije. Ikiruka ni sawa. Ile utashika hiyo ndio utakula. Huyo mtu alikaa fasting through out. Naye akienda kwa kichaka. Aseme niko na crusade. Hamugojai poster na hajatangaza na radio. Nyote mna abatana mkielekea kwa John. Na hata akiongea matope awaite uzao wa nyoka hamwedi. Because the man has power that is connected to his calling.
Jina Bwana libarikiwe. Maana power ya calling kwa kwa instruction. Kama Mungu amekupa kwa mfano, kuna watu huwa mnaenda mnakuwa influence na wahubiri wengine, mnabadilisha message. Utaanza kukuisha pole pole tu utaona. Hizi dhambi zinafanyagwa na watu wa kawaida utaanza kufanya. Maana mhubiri kukaa kiwa holy na ashinde dhambi bila thought, bila hata kuifikiria ni neema kivyake. It is something that it is in their calling. Kwa sababu Mungu anajua atakuletea watu wengi wenye pesa, wengi warembo. Sasa bila kukunepatia hiyo edification, utawezaje kupasta watu hao? But ukianza kuondoka kwa instruction ile Mungu alikupea, unaanza kuwa mtu wa kawaida. Unaanza kuwa mtu wa kawaida. So kama Mungu alikupatia tuseme kwa mfano message ya repentance, tafadhali usituchagamuje kwa ibada. Tuwabia hivyo, tuwabia naona kifo. As long as Mungu anaona watu wanaaguka wakilia. Utaishi miaka mingi na hata hutakuwa na ugonjwa. Ndio uendelee kufanya watu walie. Shida yako ni kuona wale wanahubiri watu wanachagamuka wanatolewa sadaka. Na wewe unaondoka kwa laini hiyo. Naanza kuambia, we are moving out. We are moving out. Nukinya miaka 50. Utakufia miaka 48, you will see it. Utaona. Juu hata protection ya kiroho huna sasa. Sasa umeanza ku... you are beginning to lose power. You are losing everything. Utakuwa mtu wa kawaida mpaka unanyongwa na mapepo usiku. Mtu ya Mungu amuka. Niki, heki nyambuge kujite. Na ya ni mtu ya Mungu. No. No. Don't do that. Kama Mungu amekupea message kana hiyo. Kana hiyo, hata kutana watu wengine wanahubiri kama moto. Kwama kwa ile Mungu alikupatia. You'll be safe. Jina Bwana libarikiwe. They answered him, John the Baptist, others Elijah, Jeremiah, or just one of the prophets. He said to them, but who do you yourself say that I am? Simon Peter replied, all right. I want you to see the fact that Jesus says, when the church is built, na hiyo jina built, by the way, I'll build my church. It is the same word, edification, oikodomeo. That church will be so offensive. It will march right to hell. It will go right into hell, and hell will have to open doors and lose anybody bound there. And lose anything they have bound there. Jina Bwana libarikiwe. Tunahitaji watu wenye mamlaka. Na ningetaka uone kitu. Ni mstari wa gapi huo? 19. Look at verse 19. Hiyo tu scripture tunasoma. Verse 19 inasema, I'll give you the keys of the kingdom of heaven. Nitawapatia funguo za ufalme wa mbingu. And whatever you bind or declare to be improper and unlawful on earth must be what is already bound in heaven. And whatever you lose or declare of on earth must be what is already loosed in heaven. Jina Bwana libarikiwe. Then he sternly and strict. Unaona, kwa mfano, hii ni baraka ya mtu edified. When you are built, there is authority in your mouth. In fact, ukitaka kujua mkristo amejegeka, mamlaka huenda kwa mdomo. A powerful, strong Christian, you do not know them by praying 18 hours. No. You know them because of the words of their mouth. In fact, you should be so conscious, kujiangalia kama siku hizi maneno yako inatiwa. You know? Na hali, na demons. Because a Christian should always be talking. Mukristo akona nguvu kwa mudomo. Mukristo, of course, mwenye ako edified. Akona nguvu kwa mudomo, akipita mahali atamani kitu aseme, I would like something like this. It is bound to follow you. Ah, you didn't hear me. I'm telling you truth. Inahitajika ikufuata either in the near or far future. Lakini utaondoka kwa hii dunia bila kitu kama hiyo. Lakini tukona wa Kristo wengi si edified. Sasa nguvu hatuna kwa midomo. Ndio sababu unaona tunakuwa wezi. Unakuwa tu mwizi juu. Unatamani kitu fulani hakiwezi kuja kwako na njia nyingine. Umekitamani mwishowe. Inabidi ukonfuse mzee wa wenyewe ya kununulia. No. There should be power in your mouth. Ati ukisema ya kwamba really average rovers. Aya. Wewe unadhani unaongea. Si Bible inasema na Mungu akawasikiliza wakizungumziana. Wakati ya wakasema andika majina yao. Hawa ni wangu. God listens into our conversations. And he is so committed to fulfilling your desire when we delight ourselves in him, the Bible says. Jina Bwana libarikiwe. Si unajua kuna tu desire huwa tunaingia mtu from nowhere. Unashagaa haka ni kanini. But it's there. It's just there. Kama mimi kuna desire moja haijatimia. I so much want to get into an aeroplane.
niruke na parachute. Na si accident. Tona ukiruge no you know? We rode durarugira nani na muriruka juya misisi okay kuzwa jari. Please look at me. Do you see your desires and especially the ones you voice? They are the ones that cut the road for your life. Maisha yako inaendaga direction ya desire na talk. Please listen. Mtu yote akikaa hivi atamani aseme I would like to be married by a very tall, dark, handsome man. Unaona hiyo desire na hivi umeongea? Na kuwe kuna power in your mouth. Eh, utaona tall, dark and handsome ndizo tu zinakusumbua. Sasa ni wewe uchague gani imeokoka kuliko ile igi. Eh, lakini ndio hiyo tu nakuta hiyo maneno imeshatengeneza a certain spiritual atmosphere. Short, light skin and confused. That atmosphere is killing them. Yani akikukaribia nasikia there is no life. Anaachana na wewe. Kwa sababu ume create life only for tall dark. Just an example. I'm just giving an example. Simaanishi sisi wafupi ya teatu na market ni hata sisi tuko na wenyewe. I'm just trying to show you how things work. Jina mbona libarikiwe. Sasa unaona hiyo kitu kwa mfano nimekueleza hapa ninatamani siku moja nitaingia kwa ndege nishuke na parachute hata kama ni helicopter. The last time I visited the US, it almost happened. Somebody told me, Pastor, I want to take you out. But I was in Massachusetts. And then I had a very tight schedule. Unfortunately, my schedule was to end in Massachusetts. So after I'm done with those revivals, nipanda ndege nirudi. Naye ako wapi Pennsylvania? Akaniambia kwamba hapa karibu hapa kwa neighborhood kuna wanaitaka nini? Kuna air rights. Unaingia kwa ndege unazungushwa na kama unataka kutumia parachute kushuka hata kuonyesha vile inasema hia kana agitika na live hivyo ama ni ajana live hivyo juu. Unajua hiyo they come once in a lifetime. But I love preaching so much. I had to finish. Nikamwambia next time I come, that will be our first priority. Kwanza nimalizane na parachute ndio tukahubiri. Jina Bwana libarikiwe. But look at it. Kwa nini hani suggest hivi tu ingine? Tunakuwa unajua kule maembe yake kwa mudhimu kale maembe. Lakini mimi sijaitamani ati niende mahali ni kule maembe nishindwe kuamuka. Sijai kuwa na desire kama hizo. So there is no way zinaweza tengeneza barabara kama hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Auliza mwenzako, can you ask your neighbor for me, is there authority in your mouth? Because what you need to do is to be built up in your spirit. He says, when I build my church, they will bind some things, they will loose others. And how do we bind or loose? By saying. Such an offensive church. No, there will be authority in our mouth after we leave tonight. Yes, there will. Kwa sababu, wadugu na wadada, unajua hii dunia ni baya. Hakuna kitu kinawaka. Nyinyi wenyewe mnaona. Uende hata uende kuface pesa ni kama hamjuani. You know? Haikuji pade yako. Unaona tu inaenda ikikuja ni wewe inarudi tu pade hii unaona imeenda. Imeanza kurudi mkibisane. Now you need authority in your mouth. Ndio useme no money come. Amen. Ojina Bwana libarikiwe. You need authority in your mouth ujiambie ya kwamba kuna siku moja ni kwa mfano I know I one day have a holiday in Switzerland. Amen. I know. Why? It's everywhere in my mind. Sometimes I download pictures of Switzerland just to admire them and feel nice and sleep. I mean, the country is extremely beautiful. You know? Unaona milima na kodo wengi wa white. Na hiyo inchi ndio wanatengeneza the best chocolate. A very blessed nation. Iko na points za maji everywhere. Yani unakuja Nairobi, kuna tap ya maji safi yenye unaweza kunywa direct. Dear God. Watu wenye their minimal wage bill ni about $4,000. Yani hiyo ndio mshahara ya watchman. Hey. Isipokuwa ni vile hatutaki kubadilisha mwito. Kuruko ni wega mtu wakahuruka. Ni vizuri mtu aende akapumzike huko. Inchi yenye hajaienda vita once. The most peaceful country in the whole world. With the strongest GDP. I mean, we are so sure about life there.
Si unaona vile najua mambo mengi ya huko. Najua mpaka kuwa citizen mtu anakuwa citizen aje. Ndiyo sababu nawaambia mkuje hizi mikutano ama mimi niende. Sio ni kwa nini. Sio ni kwa nini tujile tukisubuana. Jina Bwana libarikiwe. But this is the point. Hiyo desire Mungu naye ni nani? Hautatoka huku duniani kabla haijatimia. But there should be power in your mouth. And when there is power in your mouth, inakujaga kwa sababu ya kuwa edified. You are built up. Kama umejaa uoga, umejaa shaka, your words mean nothing. They won't move nothing in the realm of the spirit. It is when you are edified. Kwa sababu unakutana kuna watu wanaambia pepo, I rebuke you. Ni kama nayo ilikuribuku because baadaye unakuta vitu zinakufuata, unaona hii ni direct attack ya hii mapepo. Because you said those words just to fulfill your Christian duty. But there should be power in your mouth as you say it. Because of edification. Jina Bwana libarikiwe. Na kwa nini tunahitaji power in our mouth? Because Bible inasema, kuna vitu tunahitaji kufunga. Na kuna vitu tunahitaji tufugue. Unaangalia mtu fulani unaona vile maisha yake imekwenda. Then you use your power to bind the destruction that is designed to to come to them. Doesn't the Bible say that we can also snatch from hell? Let me show you a few scriptures and then we close. Ningesema vitu nyingi. Unajua hata kanisa ikikosa edification, ndio wanasukumwa kwa maneno ya kusacrifice kwa Mungu. 1 Peter 2:5 inasema, you are built up a spiritual house to offer spiritual sacrifices. Mtu mwenye ako built up. The last thing mutagi unaya ni sacrifices. They will be willing to do sacrifices. Munasema ni maombi. Analara chini, ukianza kuongea na hii microphone unamukwasa. Juu anasikia they are flowing. Uyu mutu si edified. Na juu sababu unaona kanisa sisi lazima tuanze from the word. Because we are edified through the ministry of the word. When we are edified from, even prayer is so sweet. When you are praying and you are full of edification because of the word. Maombi yako inakuwa tamu hausikii kuacha. Lakini ukianza kuomba na maombi ya kutafutia huku kwa mtaa, unaambia Mungu baba kimenilamba, vitu kama hizo, hiyo maombi within 15 minutes, you want to die. Tunasikia ukisema na, siku hizi ni kama ujibu maombi, yani unaambia Mungu hivyo kwa maombi, ati siku hizi ajibu maombi. Ndogifusi, ati you are telling God, ati siku hizi ya ujibu maombi. Nilikuta mtu anaambia brother anaambia Mungu hivyo. In prayer, anamwambia, na sijui kwa nini siku hizi ya ujibu maombi. I said, yani you are done gossiping with men, now you want to gossip with God. You are in front of the CEO of the universe. His one word means life to your generations. He just told a man, I love you. Suleimani. Bwana alisema, I love the child. Just like that. The man gathered gold like dust. For the 40 years he was king, he never went to war. Because God said, I love him. He didn't explain, I love the child. Kwa wafarume wote wa Israeli ni yeye tu hakuenda vita. Alafu mtu anaambia Mungu kama huyo, wewe siku hizi haujibu, yani nitaralie na brother. They are talking to headmaster. Anyway, we will leave you. But when you are edified and you have the knowledge of God, the mention of his name should make you so emotional. That you say Jesus. Do you know what Jesus means? Jesus. If you understand the authority vested in that name, that's why you will walk right into hell. And you know gates cannot prevail against me. You are not praying for the sick and hoping the sickness will not jump on you. You see, you lack edification. That's why you are going to be sick. You need to be edified, ladies and gentlemen. Jina Bwana libarikiwe. Let me finish. Inasema ya kwamba, natafuta moja juni nyingi, lakini sina muda. Look at the book of Psalms 107, verse 20. Oh, before we read Psalms 107, look at Revelation 1:18. Revelation chapter 1, verse 18. The book of Revelation chapter 1, verse 18. Revelation 1:18 inasema, and the ever-living one, I am the ever-living one. In other words, Jesus says, I'm living in the eternity of the eternities. I died, but see, I am alive forevermore. And I possess the keys of death
and Hades, ama hell, the realm of the dead, I possess the keys there. Wow. I read this scripture in church and I was asking people, Tangu uzaliwe, kuna mtu amewahi introduce hivi kwako? I'm the one who died, but now I live. Hali anakuwa, ni kama vile unaezambia mtu, ah, yeah, kuna wakati nilikuwa nimetoka Nairobi, nikaishi kinago, but nimeamua kurudi Nairobi. He's saying it in that tone. It's me who died, but now I, in other words, I entered death, but I came out. He says, why? Because I'm the one with the key of death and hell. And we have been told, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail against that church. Amen. He's so sure because he knows he shall be in us, the hope of glory. Amen. He knows that he's going to indwell us. And when he has indwelt us like that, he is not just Jesus, son of Joseph, Wanasarethi, Yulia. No. We are possessed and indwelt by the one who has the key of death and hates. Sasa tukiwa na hiyo understanding, na mamuraka kama hiyo. Let me ask you, is death something to fear? No. Please look at me. That's why sometimes God will show you dreams about death. I know you don't know it, but he expects that you shall do something. He shows you death in your family. Yeah. Somebody will leave. Na mara nyingi ukiona Mungu anaonyeshana, ina maana hataki ifanyike. Sasa na unasema, I woke up so scared. Why are you so scared? The one who revealed it to you, the revealer of mysteries, he holds the key to death. You can bind that. No wonder he's saying, you shall bind on earth, it is bound in heaven. You lose on earth, it will be. You can say, I lose this man to live. Na kama Mungu alikuonyesha anataka you judge this matter for him. Ati unaona mama yako akikufa, alafu unaamka anasema, I was so scared. No? I woke up so scared. Why are you scared? God showed you because he knows he wants you to do something. Why? God speaks through us. We are the spokesman of God. He uses our mouth to say something. When he says, I will snatch them from death, he's saying, you shall voice my word that will snatch them from death. You know, I had a series of dreams. Mama yangu mzazi akituacha. I even saw how she will die. Na mimi doto ikijirudia najua hii tu itatimia. I saw that so many times. Until one time, within a period of about 2 weeks, nimepigiwa simu saa 8 usiku nimeambiwa my mama hapumui. Akona very short breath anafanya hivi anatoka nje, nilisimama nikaangalia direction ya kwake. Nikasema 30 more years in the name of Jesus. Amen. That's what the prayer I prayed, 30 more years. Amen. Because I desire to see her another 30 more years. Amen. Few minutes later, they tell me, oh, she's now okay. I just bound death. We can bind death. Amen. We can bind death. We are not practicing religion. Amen. We have God in us, the hope of glory. And then he said, I will build my church. And this kind that understand the authority and their place in Jesus, they will bind on earth, it will be bound in heaven. They will loose on earth, it will be loosed on heaven. I'm arming you with authority to bind some things and to loose some things. Because as you watch them passively, they will still happen and God will still be God. Utaacha vitu zifanyike zinafanyika hapo unasema, I nilikuwa nimeonyeshwa. Then you did what? I got so scared. Kwenda huko, dhira ku. Ati mtu anaona na kwamba ati kuna kitu imekuja, imeleta vita kwa mahali anaishi, watu wametoroka, wengine wamekatakata, alafu kasema it was so scaring. Really, wake up and bind that devil. Oh, and God is so faithful. Do you know hiyo kitu bado itafanyika Mungu kukuonyesha? It is true. You're so right. But the magnitude will be tamed. The intensity of the issue will be tamed. It will just be a sign it was supposed to happen. Lakini itakuwa, or, ni kama confirm. Bibi nasema ya kwamba kuna nabii alikuwa Israeli, anaona vitu zote mfalme anafikiria kwa kichwa yake. Akitaka kuja kuattack. Naye kazi yake ilikuwa nini? Kuwabia mfarume sasa wapande yao, vile watajipanga, wekeni majeshi pale, fugeni jia furani. Naya diya kuhu, nani kati yetu huwa naenda kuwaperekea taarifa? Akaambiwa hapana, there is a Elijah there. The man can know what you think in your bedroom. Yeah.
That's our kind of life. Ati shetani kiri anapanga hata kabla kimanifest. Mimi ninakiona. What am I supposed to do? The strategy part belongs to the army. The implementation is not of the one that showed me. It is for me to act for God. It is me, the administrator of God's kingdom on the earth. I have the responsibility to bind on earth. Bind it on earth. If you understand these things, you will have so much power in your mouth. Sometimes kama upendi kitu kikomenti vibaya kinakwama. Pastor Yuri amenilea alituambia kwamba alikuwa ameokoka akiwa kijana mdogo na alikuwa anapenda maombi. Anapenda maombi. Yaani nauliza tafika kwa nyumba za ngapi azime kila kitu anze kuongea na Mungu. Naye neighbor ni wale wanaamini kinanda. Radio bu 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 bu. Na amemuoni mara nyingi. Please zima zima kinanda. Alisema tu siku moja siwezi omba hii kinanda ikiwa hapa. Akamwambia Bwana, either mimi ama kinanda ondoa mmoja wetu. Tagu izime hiyo siku waigu waka tena. Alafu wamepelekea food food ya nasema. Na hindi anjitha niyo uli anjitha nagia. Na zikanisha tu vile na zikanishaga. Na hii inakata. Hata mwingine kanza kumu. Inaonekana ni shida ya factory. Na si shida ya factory. Authority ya mudomo. Dio tu inaweza fugua hiyo kinada yu wake. My wife atakuwabia. Mungu amenibariki na simu ingine juzi. Simu ya pesa nyingi. A wonderful phone. I think shetani naye hataki tukue na vitu nzuri. Haijaguka, haijafanya kitu ikaharibika screen. Nimewauliza kubadilisha screen pesa gapi? Wakaniambia 120,000. Nikasema si no, sitaki simu nyingine nataka kubadilisha. Wakaniambia eh, niguiroka. Kasema either uwekewe fake lakini original ni 120. And I remember telling myself, hii simu nitaiweka hapa juu nitaivufua. Imefufuka na sijatumia 120. Na my wife siku muambia, juzi tu nimekuwa na dream, nikitumia simu hiyo. Because of that dream, nikikuja town, nikaambia my daughter ilete, niibebe niende na yo town. Duka zote nikuwa nimezuguka wameniambia hawana hiyo kio, na mahali nilipata ya mwisho ni 120. Yule nilienda kwake wa kwanza, akaniambia pastor, kuna kio hilo ulikuwa unatafuta na sijamwambia kuna kio ulikuwa unatafuta ile simu fulani fulani eh akaniambia nilipata tena original alafu mwenye nilipata hiyo kio yake nikamwekea simu yake haja kujia simu akaniambia tutatoa hiyo yake kwanza tuweke yako yeye nitamupaga baadaye ene igai mama udumo. Oh dear God, no, there is authority in your mouth. Angalia watoto wako waambiaga ya kwamba unajua nyinyi mutafanya nisimame kwa maeneo makubwa makubwa sana na wafarume nikipigwa picha kwa sababu yenu. Na uone wakifanya. Waacha tu wafanye. You know that you are speaking the truth. For we speak the truth all the time. The Bible says. Jina Bwana libarikiwe. Ask your neighbor for me as I finish. Is there power in your mouth? Are you edified to the level you feel I can bind something and the thing will be bound? And I can lose something and that something will be loosed? Inamisha uso wako dakika moja juu ya muda wangu. Oh, I feel so much presence of God in this house. Oh, thank you, Holy Ghost. Mando kasabira kora basanda rabashira bara. Sweet Spirit of the living God. Where the Spirit of God is, there is liberty. Now I know the presence of God when it's somewhere and it's here. Kuna utulivu wa presence ya Mungu katika hii nyumba. That's why you feel your mind is being calmed. As if don't worry. We are in control. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Just lift up your hands and worship Him. Like you don't have a problem in the world. Like you have never lacked nothing. Glorify Him for who He is. The King of Kings. He just told you He has the key of death and hell. I wouldn't dare joke with a man like that. I can't have an iota of doubt talking to a man with the key of death and the key of hell. Shande beko savikarubasi libana. Who introduced himself like that? Whoever dared say that? Jesus. Jesus. There is power in the name of Jesus. Ah.
Rapando kabusara bande. Kuna vita inaenda kuisha na jia unaona niwe unarus. I refuse to be disadvantaged. Jemene kori makande kosara bina. I think now you understand why we say the man like you is to be envied. You are happy, you are fortunate, you are so blessed. You bind on earth, it is bound in heaven. That is something money will never buy. Jande bekaduba sirabana. Rende kabakonta ya paro sibadima. I'm speaking in other tongues because that's how we edify ourselves. The Bible says building up yourself. Speaking in other tongues, praying in the Holy Ghost, building up yourself like an edifice. Ate uombe na dimi ujijenge kama nyumba ya gorofa. Ongeza gorofa zingine kwa maisha yako ya kiroho. How? Speak in other tongues. Mando kabasori bidinia. Speak in other tongues, pray in the Holy Ghost. Kande kosabi da baramba. Rimbo kotori paria pera. Speak in other tongues, child of God. For when we pray in other tongues, we are speaking mysteries unto God. We charge our inner man like you charge a battery. You are edified and you go loose to bind and loose on earth. It's your place in Jesus. Rapori pesio kande kobina mekosa. When was the last time you spoke in other tongues? Speak in them tongues. Speak in them tongues in Jesus' name. Jebada kosabadeba. Atawale munatuangalia kwa runinga na kwa mitandao. Speak in other tongues. Atawale hamujajazwa. Pokea karama ya roho. Ongea na dimi katika jina la Yesu. Jeria kondi bekosara binera. Mekande kosakataya ba nerebere sandara babosa. Bwana, haujawahi tudanganya, hautudanganyi. You don't lie to us. You are not a son of man that you should repent. Sande koriba. Our God, he says something and it comes to pass. Sande rebe koriba naraba. Lekondi metoribina kande kosara dikando kozibi da bonda dokopo jando kaba kande kesaraba ikando korozeke libishanda. Judge matters in the spirit. Speak mysteries unto God. Ora kande rebo sarabinemba ijado kande keribontali de meganda. Riampaneri bendo rekosa da vendara mekotaya pasi divira shanderere bero bukanda rabazenda rababoria jidanda kataya pasi liko sande bekanda shandere bedo bosanda. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ our. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What
what a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Jesus, we bless your name. What a beautiful name it is. Hallelujah. Nataka dakika moja. Nataka sasa kwa dakika moja kwa mamlaka hii. Ufunge kitu katika maisha yako, katika maisha ya familia. Umeona doto kifo kinaelekea family. Take time now, bind it in the name of Jesus. Umeona accident, bind it in the name of Jesus. Umeona mapigano, bind it in the name of Jesus. Umeona attack ya ugonjwa, take authority now, bind it in Jesus' name. Chukua dakika moja na ikabiri. There is authority in your mouth. Oh!
asunder. We condemn every tongue raised to accuse you. Every tongue raised to cry after your blood. Every tongue raised to cry after the blood of your people. We condemn it in the name of Jesus. Makande bekosara baganda. Jebara bokande betori bana. Wingura maafara kifora ajali. Lipeperushwe na upepo wa Bwana. Lipelekwe bali nawe na nyumba yenu. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus, we love you and we honor you. Tunakupa heshima na utukufu. Inua tu mikono yako kwa Bwana as I finish. I bind disease and infirmity. Nimefunga ugonjwa na maradhi ya kila aina. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usiogopeshwe na diagnosis, usiogopeshwe na ripoti ya daktari. They did their job. I bind disease. I bind infirmity. Nafunga magonjwa ya moyo, nafunga magonjwa ya damu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nafunga hiyo ugonjwa ya kufura miguu. I rebuke you in the name of Jesus. In the authority of Jesus name I command you, get your hand off God's child in Jesus name. Ninatangaza utaishi ya utakufa, utautangaza wema wa Bwana. Na neema hii umeipokea hapa itapakae na extend mpaka kwa watu wenu. Anybody that concern you, we declare long life in the name of Jesus. Kila anayekuhusu tunamtangazia wingi na urefu wa maisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunakupa heshima. Yeyote hapa ana attack za hell, marango ya kuzimu yamemfungukia. Tunakemea kila aina ya mishale, uovu wote na kila aina ya laana zinazotupwa na kutumwa kutoka kule. We bind them in the name of Jesus. We declare that your child is blessed. Mungangano na vita vilivyokuwa kabla yote aingia katika nyumba hii, I declare grace multiplied upon your life. Mungu akafanye neema iongezeke kwako. Tunatangaza neema iongezeke kwako. Mungangano ikwije, struggle iondoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakuheshimu, tunalibariki na kulinua jina lako, hakuna kama wewe. Migraine headaches we command you in the name of Jesus. Hauna uwezo tena juu ya watu wa Mungu. Neema ya Mungu imetutosha, tumeponywa, tumesimamishwa imara katika neema ya Mungu. In Jesus mighty name, let's put our hands together for Jesus. Honor the Lord Jesus with a clap offering. Amen. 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 It is done. Whatever you have bound here is bound. What you have loosed here is loosed. You have been looking for a job, you have loosed it, it is loosed. Mungu awabariki. Tukuje tujitolee sadaka zetu. Let's give offering very quickly. For those that are giving through the phone, we have a number there in the at the corner. But you can use our not just our pay bill, but we have a till number as well. A till number actually is better. 815-3478 is the till number, and you can save it in your phone so that you can even use it in the future. Na wale tunatoa na njia ya cash, we can please come quickly and give offering. Tumebarikiwa na Bwana. You go happy knowing you have bound something and the something is bound in the name of Jesus. Mungu awabariki sana. The Lord bless you. Tujitolee sadaka zetu, kisha jitolea. The Lord bless you. The Lord watch over you. The Lord make his face shine upon you and give you victory in everything. In whatever you try your hand, may you prosper in Jesus' name. Amen. Bye-bye. Casting Network, unveiling Christ.